Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya kuku wa kuoka aliyekolea viungo vizuri kabisa, na hivi ndivyo atakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni kuku, na utatumia ile sehemu yoyote ya kuku unayopenda. Utamosha vizuri, kisha umkatekate na umtoe hizi mitai kama hivi, alafu umkaushe maji hadi akauke. Baada ya hapo tunamweka katika bakuli kama hivi, alafu tutamweka chumvi kile kiwango mwenyewe unachopenda. Pilipili manga nusu kijiko cha chai, binzari nyembamba ama kwa jina lingine ni jira kijiko kimoja cha chai, tangawizi mbichi na kitunguu thomu kijiko kimoja cha mezani, manjano kijiko kimoja cha chai, tui zito la nazi robo kikombe, garam masala kijiko kimoja cha chai, yoghurt ama mtindi vijiko viwili vya mezani. Utakoroga vizuri mchanganyiko wako hadi viungo viweze kukolea vizuri sana na huyu kuku. Kwa hivyo koroga vizuri, yani uchanganye vizuri kabisa hadi vitakapokolea mchanganyiko wako. Okay? Na pia kama itakuwa hauna garam masala, unaweza kutumia spices nyingine ambayo utapenda, ama pia sio lazima utumie. Lakini wakati unaitumia garam masala kwa hii recipe, yani kuku huyu utampenda sana. Baada ya kuchanganya vizuri kama hivi, utaloweka kuku wako kwa masaa 6 ama 10. Okay? Katika chombo chako utakachookea utakipaka mafuta vizuri sana, uyatandaze vizuri. Baada ya hapo sasa utachukua kuku wako. Mimi hapa niliongeza pilipili katika kuku wangu kwa sababu mimi napenda mwasho. Niliweka masala hapa na pia niliweka pilipili ya kuponda, na nikachanganya vizuri kabisa, akakolea pilipili vizuri kabisa. Kwa hivyo kama na wewe utakuwa unapenda pilipili, unaweza kuongezea pilipili kama hivi. Okay? Utachukua kuku wako umpange vizuri kama hivi. Baada ya kumaliza, utachukua ile urojo uliobakia chini ama huo mchanganyiko tutauita hivyo, uweze kuupaka juu ya kuku kama hivi hadi uishe wote, ndio kuku wapate kukolea vizuri zaidi huu mchanganyiko. Baada ya hapo sasa tutaenda kumuoka kuku wetu kwa muda wa dakika 50 hadi lisali moja kwa moto wa 190 Celsius ama 375 Fahrenheit kwa muda wa dakika 50 mpaka lisali moja, tutegemea na moto wako. Okay? Kuku wetu yupo tayari kama mnavyomuona, anavutia kweli kweli na ladha yake utapenda wewe. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu hapa. Upate mwenyewe na kasima kako kembamba hivi, ama matoke yako ya kusaga, ama chapati zako za naan. Wow, utajienjoy tu sana. Natumai mumeyapenda mapishi yangu na pia mutayajaribu. Na nawatakia holiday njema yenye baraka teletele. Na wapenda nyote na asanteni sana kwa sapoti zenu mnazonipatia. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Yeah.